Mimi naira Nasieku. Unajua saa zingine mimi ako na soprano, saa zingine mimi ako na bass. Kwa hivyo usishangae kama wewe ni mgeni. Kwanza leo, leo nimeamua leo nikae hapa Kirago shini, nimekaa hapa Kirago ndani ya musiru. Nikiraga kuna dagu fulani. Dagu ananiwasha. Amenifika hapa kwa koromeo hapa. Ara sinasikia ara sauri yangu yako mzuri. Sasa, hii udagu ni moro. Kwa hivyo kaa ruwa hapo shini na shai yako, ama na sturungi, ama na kahawa yako ile ile kahawa moro. Unisikilize, unisikilize kwa makini leo. Sasa mimi kuna siku juzi ilikuwa tarehe ngapi? Leo ni tarehe kama tano. Juzi alikuwa tarehe deriru. Tu. Hela ya sikuza lazima tumejua kisungu kiasi. Sasa mimi alikuwa amegeri rumali kama hapa. Mimi akoru hapa ninakata majani ya ng'ombe yangu na mbuzi. Msichana mwingine akakuja akilia. Ha, alipita ru hapa akilia. Sasa na mimi na udagu, si unajua finye rumi saa zingine udagu ru, unasikia ru ukisikia hiyo udagu unasikia roa roa amenkia hivi. Unasikia ru udagu ya waru unasikia roa amefurahi. Mimi akauliza huyo msichana shida ni nini wanalia? Ha, msichana anasema, oh, kwanza kidogo kabla onke, anarabika. Anarabika. Anarabika sijui magabeji. Anarabika sijui giseri. Ha, ori giseri ile. Ile giseri akona maragwe minki. Huyo mtu kwanza venya alirabika, mimi akaanza kufanya hivi. Ha, si alifanya hivi. Huyo msichana alirabika. Alipomaliza. Ha. Kwanza sasa sio ameroa, ameroa sile morura, sio morura ama ni nini. Ile watu wanaroa morura anapika, anapika pale kwa busha. Ha, mimi akashanga kwanza alikuwa ananuka. Ananuka. Ananuka hadi mimi alikuwa anasikia hapana. Karibu aroroke lakini kidogo. Akakuwa mzuri. Akaniambia, nikaniambia eri, eri o, eri ameashwa shali yake anairua jemo. Jemusi. Aki nyinyi jemusi nyinyi. Eri shali yake amemwasha. Nikamwambia kani akamuuliza. Kani ameasha wewe? Akasema mimi ako. Sunona anarapika. Mimi ako na mimba yake. Sai nimeroka kumwambia. Niko na mimba yake. Akaniruka. Akaniambia mimi akujui. Ha. Ha. Mimi akasema. Majabu. Nikashanka nyikiwa. Mimi akasikia rugu. Shanka nyikiwa. Nikamwambia musishana. Mimi ajive nyara saidia wewe. Kwanza aliniambia walikuwa na yeye Valentines. Valentines ile siku ya waru waru wale wana sijui wanashikana wanapenda sijui ni kupendana. Sasa unapendaje muru mwenzako? Ha? Unaona gashi ni eri unapenda muru? Si upende ru Mungu wako na muru mwenye alikusa? Eri alisema eri hiyo siku. Hiyo siku alienda na huyo muru akamupeleka. Sijui akamununulia maua. Akamununulia shibis. Ha, msichana akakula lakini alilipa. Ha, sasa saa hii ako na mimba. Ha, alisema huyo mru alimubelekesha hiyo siku. Akamubelekesha. Akamubelekesha. Ha, kama wale askari alimukagua vizuri kama wale askari wa grenade pale Kasarani Stadium. Mimi ru alikuwa anaangalia anasikiza. Anasema, hei, udagu inaniwasha masikio ni raroa lini. Umusishana ni mjinka. Halikaguliana na jesi ya peke yake. Jemusi ni wengi. Walikagua wasishana wengi hiyo siku ya Valentine. Hadi umusishana aliniambia hiyo siku. Alikuwa narembea hivi. Hata hakuwa naweza kurembea sire jioni. Akienda nyumbani. Alikuwa narembea hivi ru migu. Migu ara asaizi upishana. Eri amekaguliwa fusuri. Ara wala askari akaguliwa hivyo na wale ya kamanda. Mimi nashanga nyikiwa. Noje Savrano amerudi. Sasa najua mimi udagu nikipeana Savrano anarudi. Nasikia ru nimeshanga nyikiwa. Waru wangu, shungeni na Valentine. Sasa huyo ameenda. Ameenda kusaa peke yake. Anarapika peke yake. Jemo ayuko. Wasishana. Nawaambia mimi. Mimi nawaambia. Mnasema kama mimi Masai ni mshamba lakini hawa sijua mimi nasaidia nyinyi hapa. Nyinyi mkifaraki na jemusi. Muraanza kurapika murura kama huyu. Aki asanteni kwa kunisikiliza. Nashanga nyikiwa.